Mimi wanajaribu kunihangaisha. Walinishitaki, wakaniweka polisi, wakanifungia. Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, pesa chukua. Mimi nikizaliwa nilikuja hii dunia bila chochote, nikiondoka nitaondoka bila chochote. Na hata ukininyang'anya pesa, hata ukinifunga, mimi na watu ya Mount Kenya hatuwezi wachana na William Samoei Ruto. Tutangangana na wewe na watu yako mpaka huyu William Ruto aingie State House. Tumekubaliana? Na wewe rais wetu, wewe ujue, wewe umezaliwa, wewe ni mtoto ya Sererak. Hujapitia shida yoyote. Hujui bei ya mkate, hujui bei ya maziwa, hujui bei ya unga. Ndio unachezea wa Kenya kwa sababu hii shida wanapitia. Mumekubaliana tukae na William Ruto? Hata Uhuru akitutisha, hata Matiang'i akitutisha, hata machief. Ya mwisho, hao polisi wetu, niko na habari njema yenu. Hata nyinyi ni watoto wetu na mwumia kama sisi. Hamujaongezwa mshahara tangu Mwai Kibaki aondoke. Na gharama ya maisha imegonga nyinyi vile imegonga hawa raia. Ndani ya siku 100 nyinyi polisi, tutaongeza nyinyi mshahara na marupurupu mupate kitu kikubwa.